niliona fitina kwa bunge ya Senate. There is double standard in Kenya. Kama tuliona juzi tulikuwa na impeachment ya Wainguru, lakini tukaona ilikuwa mchezo ya kisiasa. Wainguru akapitia mahali inaitwa Capitol Hill kwa former prime minister, akawa sanitized na akaenda Senate. Kumbe wako na members ambao wamechukua kwa hiyo win ya handshake, na wakamtoa kwa hiyo shida. Wainguru akarudi kwa kazi. Lakini sasa Songo, kwa sababu ya kupitia Capitol Hill, yeye akaenda hapo na hao watu wakamaliza hapo kwa nini, hata bila sababu ya yote. Kwa hivyo mimi nataka niseme hiyo ni vitina, na we don't want our national parliament, national parliament and the senate to be used by outsiders. By the way, I propose future impeachments, there should be a special tribunal so that that particular person can be investigated by that particular independent tribunal. Kwa sababu ikipitia hapo mbunge, wabunge tu wananunuliwa na the principals, na wanapiga kura bila kutumia akili. Sini sawa? That was me, I empathize and sympathize with what is happening in Kenya. Wakati sasa Governor Somba ameenda huko, imepatikana wakati ya argument, yeye amepatikana ana makosa as such, lakini wakati ya kura wanafanya political statement na wanamufuta kazi. Shetani ya shimba. Ya dago ichoguka nini? Kana chisongo jio mwana yitwende. Yubiti na mwemba yito kana andi shekendo kito utana angia parliament. You know, I used to be, I joined parliament immediately after Joe Dodde. I was in the 10th parliament. Your parliament and 10th parliament was a very strong parliament. Nobody could influence the resolve of members. Ulekua unawaza kusimama na musimamo yako. Lakini saa hizi, what is happening there? You get instructions either from Capitol Hill or from State House. So I want to say that there is great danger. Your parliament is likely to be dead very soon. Hata sisi wanasiasa mutuambe, reverend, we musuaweza wabu bibiliane, waetia ikeza laisi, gamile kulikila imani ya nyau, ya singano. Kutengu zikuenda ba? Mwetu yosu weta wati mundungeni mundu wa siyasa. Kuhu ene ina utubo elea, karatiyo.